yake ya milele kwa Yesu Kristu Bwana wetu. Baba yetu uliye binguni, kuzwe ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko binguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama sisi tunavyowasamea waliotukosea, usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Bwana ufumbue midomo yetu. E Mungu utuokoe kwa haraka. Utukufu una Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Msifuni Bwana. Tutapata katika barua ya pili ya Paulo kwa Timotheo sura ya 4 kuanzia 1 hadi 8. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu, atakaye wahukumu walio hai na walio kufa, kwa kufufunuliwa kwake na kwa ufalme wake, lihubiri neno, uwe tayari wakati ufao na wakati usiyokufaa. Kalipia, kemea na kuonya kwa ufumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kusifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kusigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe wa kiasi katika mambo yote, fumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile. Wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Hili ndilo neno la Bwana.
Tapata wimbo. Shirikiana pamoja kusema imani ya mitume. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zama za Pondo Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na walio kufa. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu katoliko, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amin. Bwana akae nanyi. Na tuombe. Bwana uturehemu. E Bwana utuonyeshe rehema zako. E Bwana wakaribie wateule wako. Uwavike wa haki wahudumu wako. Uwaokoe watu wako, e Bwana. Utupe amani siku zetu, e Bwana. E Mungu utumbie ndani mioyo safi. Tupate sala ya siku. Sala ya siku ni Jumapili ya kumi wakati wa Pentekosto. Tuombe. Baba wa milele, katika udhaifu wetu wa kufahamu, mara nyingi tunashindwa kuelewa siri za wokovu. Tunakuomba utuongezee kina cha ufahamu wetu na utujalie nguvu katika makusudio yetu ya kukutumikia wewe kwa bidii na imani kwa ajili ya utukufu wako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu twaomba. Amen.
Sala ya pili ya kuomba amani. Ee Mungu uliye mkuu amani na mpenda mapatano, kukujua wewe ni uzima wa milele, kukutumikia wewe ni uhuru ulio kamili, utulinde sisi watumishi wako wanyenyekevu katika mashambulio yote ya adui zetu, ili sisi tukitumainia ulinzi wako, tusigope nguvu za adui wowote, kwa uwezo wa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Sala ya kuomba neema pamoja. Ee Bwana Baba yetu wa mbinguni, Mungu mwenyezi uishie milele, uliyetujalia tuone siku hii salama, utulinde leo kwa uwezo wako mkuu, tusiingie katika dhambi wala tusiingie katika hatari yote, lakini matendo yote yaongozwe na wewe, tuyatende siku zote yaliyo ya haki mbele yako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tutapata wimbo kisha tuingie kwa maombi. Baba, hilo ndilo ombi letu siku ya leo. Usitupite, lakini kwa rehema zako Mungu tukumbuke sisi wote wa Kristo. Wakati huu Baba tunakuja kama tumenyenyekea mbele zako, tukisema ni asanti kwa vile umekuwa mwema katika maisha yetu. Ni kweli tangu COVID-19 kufika na kuingia katika nchi yetu, maisha yetu yote yalibadilika. Lakini Mungu wewe uishie milele, vile ulivyo mwanzo ndivyo hata saa hii wewe Mungu ulivyo. Jina lako litukuzwe. Tunakuabudu kwa kuwa wewe Mungu wetu, na tutafakaria mema, unatutakia mema katika maisha yetu. Hata ingawa sisi wa Kristo na wanadamu hatuoni mawazo yetu, hatuoni mawazo yako juu ya maisha yetu, Baba tuanyenyekea, tukijikabidhi mikononi mwako. Mungu twakuomba utukumbuke sisi sote, wale ambao wamefinywa sana na maisha, wale ambao wamekosa tumaini kwa sababu wa janga hili Mungu, wale ambao wamepoteza makazi zao, wale ambao Mungu ni wagonjwa kwa wakati huu, wale ambao Mungu hawana mbele, wameshindwa na kuendelea. Twakusihi Mungu wakumbuke wote. Baba tuombea ambao wanatarajia kufungua na kuanzisha biashara. Baba tunakuomba upatie watu wako mawazo mapya, na pia nia nyingine za kuanzisha mabiashara, ili ukaweza kubariki watu wako. Wewe tunajua unafungulia watu wako milango wanapokuomba. Twakusihi Baba ukaweza kufungulia Wakristo wetu ambao wanakutarajia kwa wakati huu, ambao wanakuomba kwa wakati huu. Baba uwakumbuke mahali walipo, wale ambao wako mahala hapa tunakuabudu, na wale ambao wako manyumbani kwao. Baba twakusihi wakumbuke, na tunawaombea imani yao wa Kristo. Mungu isikuwe ya kutingika wakati huu. Baba tuomba ukaweza kuongezea wa Kristo imani. Manake ni katika imani Mungu tukikuaminia unatutendea yale ambayo tunakuitia wakati wote. Baba twakuabudu na twakushukuru kwa sababu ya nchi yetu kwa wakati huu. Twakuletea viongozi kwako Baba. Wewe ambao unawajua kwa majina yao,
Wewe ambao uliwachagua na kuwapa wadhifa kwa wakati huu wa kuongoza taifa hili. Wakiongozwa na rais na makamu wake. Na viongozi wote wa nchi yetu. Twawakabidhi kwako Baba. Ukawakumbusha lengo lao kuwa viongozi wakati huu. Baba uwakanishe. Uwakanye Baba ubinafsi, ukabila na kujipenda ambayo imekuwa ni tisho kwa amani ya nchi yetu. Baba tawaombea hekima kutoka kwako. Ukawakumbuke wote. Na Mungu ukaweza kushusha maringo ambayo watu wakipewa wadhifa inawafikia na wanasahau jukumu ambalo Mungu umewapatia. Baba tokuomba ukaweza kuwakumbusha na kuwaonyesha kilio ambacho wananchi wako nacho kwa wakati huu. Na Mungu uwakanye yale mambo ambayo wamekuwa wakitenda ambayo imerudisha nchi yetu nyuma. Kwa wakati huu Bwana, tunaombea wahudumu wote wa afya. Baba ukawalinde kwa wakati huu. Tumepata kusikia katika mitandao ya kwamba madaktari wameamua kugoma wiki ijayo kwa sababu hawana nguo za kujikinga kutokana na ugonjwa huu mbaya wa corona. Baba tawaombea wahudumu wote. Ukawakumbusha Mungu kama vile umekuwa ukitukumbusha kwa neno la mwezi huu kwamba umetupa huduma na tunafaa kumalizia. Na tunawaombea Mungu kaweza kuwalinda na kuwakinga na kuwapatia neema wahudumu wote wa afya wanaposhughulikia wagonjwa wa corona, wanaposhughulikia wagonjwa wote. Mungu uwalinde wao na familia zao kwa wakati huu. Baba tunaendelea kukuaminia kwa sababu hakuna jambo ambalo ni ngumu kwako, ya kwamba utaleta kikomo na kumaliza hii ugonjwa ili wanadamu na watu wako waweze kuendeleza maisha yao kama ilivyokuwa mwanzo. Twakushukuru kwa sababu ya kanisa lako takatifu, kwa sababu ya viongozi wa kanisa Mungu. Hasa maaskofu na wachungaji na waijilisti na wala wote ambao ni wahudumu wa kwanza, hata wao Baba tunawaombea neema. Tunaomba Mungu kawalide wachungaji wote na ukawapatia neema yako na hekima yako kwa wakati huu, ili Mungu uweze kutupatia mbinu mpya za kuweza kueneza injili wakati huu. Kama vile umekuwa ukituhimiza kwa neno lako, tupeane injili na tuhubiri hata ingawa wakati haufai. Baba wabariki wahudumu wote makanisani yote ambao yamefunguliwa kwa wakati huu. Na tuombea Wakristo ambao wamekuwa na uoga mwingi na hata wamekosa kuingia katika hekalu yako. Baba uwakumbushe, wewe ndiwe mwenye ulinzi wote. Na usipolinda watu na dunia Mungu, kazi ya walinzi ni bure. Baba tuomba ufikishie Wakristo wote neema yako na uondolee uoga. Na Baba uwalinde kutokana na ugonjwa huu. Na watakaporudi makanisani tupate kuona yamejaa. Sifa na shukrani ni kwako Mungu. Baba ni asanti kwa watoto wetu ambao wamekuwa nyumbani kwa miezi inayoenda kufikia minne. Kwa ulinzi wako twaendelea Mungu kukusihi uwalinde kutokana na marafiki wa kuwapotosha. Na Baba yetu uliye mbinguni, uwalinde wote watoto wetu. Tuwaombea walimu ambao pia wanasukumwa na hawajui watafanya vipi ili kufikia watoto wakiwa nyumbani. Yale mambo yote Mungu ambao umekuwa kizungumkuti kwetu kama watu, twakuletea asubuhi ya leo. Manake we Mungu unaweza, ukaweza kutupatia ushindi na neema na rehema zako. Tunakuabudu na tunakushukuru Mungu
Kwa kuwa tunaelewa ya kwamba, tukuombapo, Baba unatusikia. Na haya tumeomba tukiamini katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ya Kristo somo mtakatifu. Mwenyezi Mungu uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa ee Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa, ukitujalia tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zama zijazo. Amen. Tunashukuru Mungu kwa kipindi hicho. Tumekuja mwisho wa sehemu ya kwanza ya maombi. Na tunawakaribisha nyinyi mlio kanisani. Na kwa niaba ya kasisi mkuu, provost wetu, na wakaribisha wale mmekuja mara ya kwanza tangia wakati wa COVID. Wale mmejumuika nasi kama wageni, karibuni sana. Na pia wale mnatufuata kwa kupitia mitandao, pia msikie mmekaribishwa. Nambari yetu ya matoleo ama ya kupeana sadaka yako, fungu lako la kumi, ni ile imewekwa kwa mitandao, hiyo ya 593225. Na pia account number ni hiyo, unaweza peana fungu lako la kumi ama sadaka yako kupitia kwa mtandao. Maombi yetu ya kila juma, ya katikati ya juma, iko siku ya Jumatano, wakati huo ndio kuna ibada na maombi ya katikati ya wiki, na inafanyika kuanzia saa 7 hadi saa 8 mchana. Kufuatia maagizo na miundo msingi ya serikali, bishop wetu amewaalika wana wa Sunday School kurudi makanisani kuanzia tarehe 23 mwezi huu wa 8. Na ibada hiyo itakuwa kama ifuatavyo: kutakuwa na ibada ya saa 2 asubuhi, ibada ya saa 3 na ibada ya saa 4:30. Kwa hivyo wazazi mtaandamana na watoto wenu mtakapokuwa mkija kanisani kwa hiyo ibada ya Sunday School. Miundo msingi imewekwa imara. Kwa hivyo msiwe na shaka, watoto wenyu watakuwa wakiangaliwa kwa hali inavyofaa kulingana na maagizo ya serikali na ya kanisa takatifu la Mwenyezi Mungu. Maombi ya kila juma ya asubuhi yanaendelea hapa kanisani na yatakuwa siku ya Jumatano kila wiki, siku ya Jumatano kuanzia saa 12:30 hadi saa 1:30 sisi hukutana hapa kwa maombi ya asubuhi. Kwa hivyo wale watakuwa na nafasi, na wakati huo tunawaomba mjumuike pamoja nasi, na makasisi wote wa kanisa hii watakuweko ili tuwe na hayo maombi ya asubuhi. Nataka kuwajulisha yule atatunenea neno kwa siku ya leo ambaye ni Reverend Michael. Ninamkaribisha ili atupe neno na atumiwe na Roho Mtakatifu wa Mungu kulingana na mapenzi yake. Na kwa sasa wale mmekuja na fungu la kumi, na wale mna matoleo yale mengine kama ya shukrani, tunaomba wale walio hapa wasimame, na wale walio nyumbani pia mjitayarishe tupewe maombi. Tuombe. Baba mbinguni, twakushukuru maana wewe ndiye umetuamuru tutoe fungu la kumi. Na watu wako ewe Bwana wamekuwa waaminifu, na umewaahidia baraka zako. Twakusihi sikawafikie, ukawazingire na damu ya mwana wako Yesu Kristo, na Bwana ukawapiganie katika vita hizi za corona. Tuomba haya katika Kristo Bwana wetu. Amen. Ni utupe mwa Bwana, haleluya, uya wa maisha ya daima.
kushukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo umetupatia ndio tuweze kusikia kutoka kwako. Tunakushukuru sababu neno lako lina nguvu, na wakati huu Mwenyezi Mungu umetuandalia ndio uweze kunena na nafsi zetu, na ndio uweze kupitia neno lako kutupatia tumaini la kesho. Tunakuomba uweze kutuongelesha na utubariki kupitia neno lako. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba na hata tunaamini. Amin. Na tuweze kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walio kanisani na msalimu katika salamu za Mwenyezi Mungu, na wanaotutazama, Mungu ambariki sana kwa kuwa Wakristo waaminifu hata kwa nafasi hii ndio tuweze kusikia kutoka kwa Mungu. Majina naitwa Michael Nganga, nampenda Mungu kama mwokozi wa maisha yangu. Tumesomewa somo na ambayo ndio imekuwa mada yetu mwezi huu wa August, na tumesomewa kutoka kitabu cha Timotheo wa pili mlango huo wa 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Neno ambayo tumesomewa ni hadithi ama ni barua ambayo iliandikwa na Paulo kwa Timotheo. Timotheo alikuwa mtoto wa kiroho wa Paulo, na alikuwa na mwito katika huduma, na alikuwa ni kijana ambaye Mungu alikuwa amemuita na akampatia nguvu na mamlaka ya kumtumikia. Naye Paul ama Paulo alikuwa ni mtumishi wa Mungu, na wakati aliandika hii barua ilikuwa wakati wake wa mwisho katika huduma. Miaka mingi alikuwa amepatana na changamoto mingi za huduma, na alikuwa amepatana na mambo mingi sana. Na wakati huu alikuwa anapea Timotheo mawaidha ni kumjulisha ama kumtia nguvu katika huduma ambayo ameitiwa na Mungu. Na wakati huu nataka tujiulize swali. Mimi na wewe, uko na kusudi gani ama ni jambo gani Mungu amekuitia ndio uweze kutimiza wakati huu uko na nguvu na wakati huu uko katika hii dunia? Kila mmoja wetu tunayo kusudi ambayo Mwenyezi Mungu ametukusudia. Kila mmoja wetu tunayo jambo ambayo tumeitiwa na Mungu ndio tuweze kutimiza. Na Paulo akihimiza Timotheo na kumwambia mambo ambayo atapatana nayo katika huduma, ni sababu alikuwa amejua Timotheo ameitiwa hii huduma na Mungu, na ako na wito katika huu huduma. Na yale alikuwa anaambiwa na Paulo ni kufufunuliwa mambo ambayo atapatana nayo, na hayo yote ni mambo ambayo Paulo yeye mwenyewe alikuwa ameyapata katika huduma. Na katika mlango huo wa 3 mstari wa 10 tunaona Paul anaambia Timothy, unanijua, anajua yale yote alikuwa anapitia katika huduma, changamoto zake zote alikuwa anazifahamu, mwenendo wake wote alikuwa anaufahamu, makusudi yake yote alikuwa anaifahamu, imani yake yote alikuwa anaifahamu, hata uvumilivu, hata upendo na saburi, yote alikuwa anayajua kutoka kwa Paulo. Kwa hivyo alikuwa ni kijana ambayo walikuwa wameandamana na Paulo, na alikuwa anamjua yale yote na uvumulivu wote alikuwa amepitia nao katika huduma. Lakini tukienda hapo mbele mstari huo wa
5 mlango wa 4 ambapo mada yetu ya inatoka siku ya leo, tunahimizwa sisi kama watu ambao tuko na mwito, wewe Mungu amekuitia, ile jambo amekuitia uweze kutimiza. Kuna mambo ambayo Paulo aliambia Timotheo, na ndio inaweza kututia nguvu hata sisi ambao tuko na mwito tofauti ambao Mungu ametuitia. Na jambo la kwanza akamuhimiza na akamwambia, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote. Na inamaanisha aliambiwa awe na uangalifu mwingi sana, sababu katika huduma ambayo ameitiwa na Mungu kunazo changamoto mingi sana. Na katika hata maisha yako kunazo changamoto ambazo tunapitia katika maisha yetu. Na tunaambiwa tuwe uangalifu na tuwe na kiasi, sababu shetani akaribu na sisi ndio aweze kuangamiza yale Mungu ametuwekea ndani yetu. Na nataka kukuambia jambo moja asubuhi ya leo. Shetani hana haja na yale umepitia maishani mwako. Yale umepitia maishani mwako ni ushuhuda wa matendo ya Mungu katika maisha yako. Lakini shetani ako na haja na yale haujapitia, ambayo unatarajia, ako na haja na hayo yote ndio aweze kukuangamiza na kukufanya usiweze kupata ambayo unatarajia katika maisha yako. Na ndio tunahimizwa tuwe waangalifu sana. Na njia ya kuwa waangalifu ni kuwa na Yesu ndani yetu. Wakati huu, na kama hii ilikuwa wakati Paulo alikuwa anaambia Timothy, wakati utafika. Na wakati ndio huu umefika hata kwetu. Tunaambiwa tuwe waangalifu, sababu wakati tumekosa kuwa waangalifu, tutapea shetani nafasi na atakuja atuangamize, na yale ambayo Mungu ametuweka ndani yetu, yale ambayo nataka kutimiza katika maisha yako, uweze kuwa hautaweza kuyatimiza hayo. Na jambo la pili akamwambia, fanya kazi ya mhubiri wa injili. Na hii inamaanisha ya kuwa Mungu ametuitia, na sisi wote kama Wakristo tumeitwa kama tuwe wainjilisti. Na kazi moja ya wainjilisti ni kunena mambo mazuri na kupatia watu tumaini ambapo hakuna tumaini. Wakati huu kunazo changamoto mingi. Wakati huu kunazo mambo mingi sana tunapitia. Tunahimizwa wewe uwe mwinjilisti, uweze kupitisha ule ujumbe, uweze kupitisha tumaini kwa wenye hawana tumaini. Uweze kuwa wa baraka kwa wenye wamefika mwisho wao. Na ukifanya hiyo kazi ya ujilisti, utaweza kupata baraka za Mungu. Na jambo la tatu akahimizwa akuwe mwangalifu, avumilie mabaya. Hakuna jambo nzuri sana kama kuvumilia, uvumilivu. Na ndio mwimbaji wa wimbo akaimba, Mungu nipe uvumilivu. Katika hii maisha tunayopitia leo, ni maisha tofauti na maisha ambayo tulikuwa tumepitia hapo awali. Lakini haya maisha si kumaanisha hata ikuwa tofauti na zile changamoto zote tumepatana nazo, si kumaanisha Mungu hako pamoja nasi. Mungu ako pamoja nasi. Mungu ako pamoja nawe. Yale mashida unapitia, Mungu ako pamoja nawe. Na ndio unahimizo ya kuwa uwe na uvumilivu, sababu Mungu ako pamoja nawe, ndio aokoe nafsi yako, na ndio aweze kukupatia ushindi katika ile hali ambayo unapitia siku ya leo. Na jambo la mwisho akahimizwa, aweze kumaliza ama kutimiza huduma yako. Ile kusudi ambayo umeitiwa na Mungu, ile jambo ambayo Mungu amekuhimiza uweze kuitimiza, tunahimizwa tuweze kuitimiza hadi mwisho. Na ndio Paulo akasema, kupitia nimepitia,
kazi nimefanya, kazi ya imani nimefanya, na kumaliza nimemaliza. Na ndio tunahimizwa hata sisi tuweze kupitia haya yote na tuweze kumaliza na tuwe washindi. Tunahimizwa kuwa sisi kama wanadamu ambao tumeitwa na Mungu, sisi kama Wakristo, ile kusudi, ile jambo Mungu amekuitia, wewe kama mzazi, mimi kama pastor, wewe kama mwalimu, uweze kuitimiza. Hata ikiwa katikati ya haya yote utapatana na changamoto mingi, utapatana na challenges mingi, unahimizwa uweze kuyamaliza, sababu uko na Mungu ambaye hata kuacha milele. Na Paulo alimwambia hivyo sababu yeye ameyamaliza, na amemaliza sababu alikuwa na Mungu na alikuwa na imani ya kutosha, ndio maana akamaliza na alimaliza akiwa mshindi. Mungu atusaidie haya mambo ya manne tuweze kuyatimiza, na tukiyatimiza tutaweza kupata baraka za Mungu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tutarudishia Mungu shukrani kwa ajili ametumia mtumishi wake kututletea neno lake. Barikiwe sana mchungaji Michael. Na sasa kwa kupeana sadaka zetu, tutapewa wimbo tukiongozwa na wazee wa kanisa. Yetu kwa sababu ya ukarimu wako kwetu, umetupa za mahitaji yetu na tumeleta hizi ili Baba ukaendelee kutubarikia kazi ya mikono yetu. Tunakusifu, tunakushukuru Mungu wa mbinguni, twajiweka mikononi mwako ili Baba ukaendelee kutubariki. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu twaomba tukiamini. Amen. Tunashukuru Mungu kwa vile amekuwa pamoja nasi katika ibada hii ya pili ya Kiswahili. Tuwashukuru nyote ambao umeweza kufika kanisani leo na wale ambao pia wanatufuata kupitia mitandao. Bwana akaweza kuwabariki. Wale ambao wamekuja na kutoa woga ndani yao, asanteni sana. Hiyo ni dhihirisho ya imani katika Kristo. Wale ambao bado wako nyumbani, tawauliza tu, njoni tushirikiane kumwabudu Mungu. Maana kama vile tuliambiwa na kiongozi wa ibada, mikakati yote ya MOH imeangaliwa ili tusiwe watu wa kuambukizana katika kanisa. Tunawatakia heri yote katika wiki hii. Mungu awaongoze na awalinde, na hasa tukumbuke mada ya mwezi huu wa nane. Tuwe waaminifu, tuwe wenye kuvumilia, na hasa kutimiliza huduma ambayo Mungu ametupatia. Nayo amani ya Mungu ipitayo fahamu zote iwalinde mioyo na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu
iwe kwenu na ikae nanyi sasa na hata milele. Amen. Tuwatakia wiki njema yenye baraka tele. Asanteni.